Yes, habari my friend. Sini hasla, wewe tinga kwani wewe mungwana ulifuta namba yangu? Ulifuta namba yangu tena bwana. Jambo la kwanza ningependa kukuambia ya kwamba congratulations vile umetufanya kule Kibera. Unajua kabla hii maneno ya uchaguzi ya Kibera haijaanza, bosi yangu aliniambia niachane na bedroom ya baba. Na mimi nikamwambia lazima nijaribu. Watu wakasema ati sijui mimi najaribu kurithi bedroom ya baba kama yeye bado hai ati niachane nayo. Lakini unajua sisi ni timu mafisi, tukiona mrembo mahali lazima tuchangamuke my friend. Yeah? Ama namna gani? Kwa hivyo unajua sio ndio tulijaribu kuingia bedroom, tukaingia bedroom na wewe, lakini msichana naye akasema hatu wetu utabaki bedroom peke yake. Sasa sisi wewe tinga, sisi tumekaa sitting room, wewe huko bedroom, wewe unajienjoy usiku mzima, yeah? Na sisi tu, mimi nilikuwa nimekaa hapo sitting dry spell. Ama namna gani? Kwa hivyo na, unajua we my friend, nimetumia pesa mingi kwa huyu Mariga, huyu kijana. Na sasa hata ningejua kumbe ni veti inachomeka. Na sasa hata hii Sunday ilikuwa niende fundraiser kule Kericho, pesa yote imeishia kwa hii maneno ya Kibra. So nitumie kitu? Ati hauna kitu? Salale, wewe hauna kitu bwana kila siku. My friend. Kwa hivyo wewe usijali, wewe kuja Karen tukunywe chai my friend, wacha kuogopa. Na I want to congratulate you na kuambia ya kwamba the Kibera voter becomes the winner. Na sasa yafaa tushirikiane vile mnashirikiana na mheshimiwa rais, tutengeneze hiyo bedroom. Na 2022 bado tupatane. Sumona Kibra atuja sawa, ilikuwa sawa, hatujaingilia sawa. Habari una gani? Asante sana, wewe tafuta wakati uko free kuja pale Karen tukunywe chai. Siku njema my friend. Thank you.